Manji gazeleno ha, manji sana gazeleno ha. Ela sio shushu wa kujibu jibu mambo, maana mengine ni mazo, mengine ni gawiti. Na kwa sababu zile mazisheni ukifishoni ya ngoma, tuwe ya ngoma. Lakini hongo mani, ukipala tupa pangu, kinaga, na dimeka richo ya ngoma, kakutuwawe. Hahamu mazisheni ha. Ah, vile ngoziosi ya. Kahana arie kana simu yenziwe ha. Osia. Kana arie kana simu yangu ha. Ah, vile ngozi. Anocha mbile kuna nji kamano. Lakini ah, maza teresi ayu maza tangu. Kahana tangu nangare kana simu ya tangu. Ela na shara. Naza huya mendere rohangani. Kala kafiru yungu. Nikamwe kuna vijana mwana mwana satite za COVID, mwende mwoteli. Kana uzire zika, huzike. Kama ni maendeleo, kuna mwana na maofisi. Oni uzakala kanti sato tangu. Kurafiki ya tangu, undubu yangu. Vile tazamaya, ujomba. Vile ambari chaga afendo, unarina jomba kako. Kunangomiza wakati, hatuza haha, barakumboza rambi rambi, hatuna kazi kena mchana, mingimu uretu, tutaka hili, tutaka hili, heka la siziri. Ha? Kwa hivyo viongozi, tafadhalini. Na baba jamaza, kwa sababu mtu na mawana tinya tinya. Mana kala na mwana, ulimoka ni pigira simu, kala na ukaila. Oo, nilikuwa kija ufisini kwangu almost, kila wiki. Kindala bunge, hadi ufisini kwangu. Gavana, kuna hiki na hiki, na huna panga jumula. Wanza tototu ajabu. Urepi nungozi, amena mwenye haha, huzapata. Kila wakati, hakuna kiongozi ama mbunge alikuwa kiongozi ofisini kwangu na ingia mara moja na tuzungumza mambo ya kelefi nofu. Pada ame vile tole mpere za hangani. Uyama vile yo. Uyama zeni. Nize nikutose kombe utumembe na mziwe. Atakilifi maandaze, mapati. Watu zofi sieni. Ni jenda ni nasanaye. Ono kina mbro kala gavana. Kala kuna diwani ya msiresi na hajanae kamare. Mama kamiyoshimu, hata ujina mikutano, anaweza na mimi mbere, ndana meye. Mama kamiyoshimu. Si mwingine ni yeye ndiye anayeruka huko hivi kare ambaye anafahamu nini. Changawa ya. Ana mashangaa rero na sikira chief kampeni ya changawa nini. Eh? Corona bale ni alale.